Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa. Na tunawatakia tena mchana mwema wa siku ya leo, vendredi le 30 janvier 2026. Na tunawakaribisha kwa mara nyingine katika taarifa zetu mbichi za mchana wa leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo, pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Kama kawaida habari ambazo tumewaletea mchana wa leo ni mbichi kabisa. Tutawapeleka katika teritwari ya Walikale kwenye mapigano makali kati ya waasi wa AFC M23 na FARDC yaliripotiwa huko katika eneo ya Tandikiro. Tutawapeleka katika eneo ya Minjenje kwenye nafasi za AFC M23 zilishambuliwa na ndege ya kivita ya FARDC drone. Tutawapeleka moja kwa moja katika maeneo ya Walungu mu territoire hiyo inayopatikana Sud Kivu. Wazalendo wanarenforce sana katika maeneo hayo ili kupigana na waasi wa AFC M23 katika maeneo ya Sud Kivu mu territoire ya Uvira huko maeneo ya Sange. Tutawaambia yanayoendelea kule. Kama kawaida mnaoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba kusubscribe, yani kujiabone, ili kukua na zipata taarifa zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa wale wengi ziwafikie. Mkumbuke kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ili kukua na zipata habari zetu zote kwa wakati. Namna ya kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp, gusa pale kwenye titre, hapo chini ya titre mu description deja utapata linki ya grupe yetu ya WhatsApp. Ujiunge nasi kupitia linki hiyo au tuandikie kwenye namba hiyo. Bila shaka tutakuunga na grupe yetu ya WhatsApp, utakuwa ukizipata habari zetu zote za asubuhi, za mchana pia na za jioni. Bila kupoteza muda wetu, tufungue ukurasa wetu wa habari, tuwapeleke moja kwa moja katika teritwari ya Walikale kwenye mapigano makali yanaendelea kati ya wazalendo na FARDC wakipigana na waasi wa AFC M23, huko FARDC ikitumikisha na ndege za kivita zisizokuwa na rubani drone kushambulia ngome za waasi wa AFC M23 katika eneo ya Minjenje. Nafasi za AFC M23 zililipuliwa na ndege ya FARDC. Vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinaendelea na operation zao dhidi ya waasi wa AFC M23 katika eneo la Walikale kwa lengo la kupunguza nafasi zao na kupunguza uwezo wao wa kusababisha madhara katika eneo hilo linalopatikana mu Nord Kivu. Ndege zisizokuwa na rubani katika operation hizo zilishambulia nafasi wa AFC M23 katika eneo ya Minjenje. Kabla ya kuwapeleka Minjenje kwenye ndege zilifanya hiyo kazi, tuwaambie kuhusu mapigano ya Tandikiro kwa sababu ndege hizo zilifanya kazi hiyo baada ya kupigania katika eneo ya Tandikiro. Mapigano hayo yalitokea siku ya jana Alhamisi kati ya waasi wa AFC M23 na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinavyoungwa na mkono na wazalendo pamoja na akiba ya ulinzi ile rade huko Tandikiro katika grupema ya Kisimba ni territoire ya Walikale. Kulingana na vyanzo vya utawala wa eneo hilo, washambuliaji hao waliotoka Mpeti walianzisha mashambulizi dhidi ya maeneo ya vikosi vya serikali yapata saa 8 mchana kwa saa za huko. Ilikuwa apremidi siku ya jana ndipo waliatake. Milipuko mikubwa kutoka kwa silaha nzito na nyepesi ilisikika katika eneo hilo na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa raia. Baada ya masaa kadhaa na wako wanapigana hapo siku ya jana, wanajeshi wa FARDC pamoja na washirika hao wazalendo walifanikiwa kurudisha nyuma waasi hao, wakarudi kuelekea eneo ya Mpeti inayopatikana mgrupema ya Banakindi. Vyanzo kutoka kundi hilo la Kisimba vinaripoti kuhama kwa idadi kubwa ya watu kuelekea misituni ambapo raia wanakabiliwa na hali nyingi mbaya za hewa.
na baada ya mapigano hayo siku ya jana, hali ni tete bado katika maeneo hayo siku ya leo kutokana na ukosefu wa usalama unaoendelea kuonekana huko kutokana na mapigano yanayoendelea kati ya pande mbili. Wakazi waliokimbilia msituni wanarejea kwa hofu kubwa katika vijiji hivyo kwa sababu kabisa mapigano yanaendelea kukamata hatua nyingine. Kama ukumbusho, maeneo karibu na Mpeti huwa yanaripotiwa ndani mapigano makali mara kwa mara. Waasi wa AFC M23 baada ya kurenforce wengi kule wanaendelea kuzifanya operasyon katika maeneo ya FARDC ili kusonga mbele wakielekea Pinga. Hali ni tete katika maeneo hayo. Baada ya mapigano hayo sasa ndipo ndege ya FARDC ilizishambulia nafasi za AFC M23 kule Minjenje. Donc ngome za AFC M23 zilishambuliwa kule Minjenje na drone kwa sababu katika eneo ya Minjenje na Mpeti njo kwenye kunatokaka renfort na kuandaliwa maoperasyon zote katika maeneo hayo ya mbele yanayoelekea Pinga. Baada ya kurudisha nyuma shambulio la wasi huko Tchandikiro, jeshi la Kongo kupitia jeshi lake la anga lilifanya mashambulizi masaa za usiku katika maeneo hayo ya Minjenje, wakazishambulia ngome za AFC M23 eneo inayokuwa karibu na Mpeti, toujours ni mgroupement ya Kisimba. Kulingana na vyanzo vya utawala vya eneo hilo, mabomu hayo yalitokea kabisa yapata saa 4 usiku kwa saa za eneo hilo, muda mfupi baada ya kuwafukuza wasi katika eneo ya Tchandikiro. Ndege isiyo na rubani kutoka katika eneo za FARDC ilitumika katika operation hii kuharibu eneo lililowasilishwa kama kituo muhimu cha usafirishaji kwa wasi wa AFC M23 katika maeneo yanayokuwa karibu na Pinga. Donc wakati wa mashambulizi hayo ndege ya FARDC iliharibu ngome kubwa ya AFC M23 katika eneo hiyo ya Minjenje. Vyanzo vyetu kutoka hapo vinaripoti uharibifu wa vitu tofauti pia na wanajeshi wengi wa AFC M23 kupoteza maisha yao katika kupigwa pale, na wengine walijeruhiwa sana wakapelekwa katika agglomeration ya Kalembe na wengine kuelekezwa huko Mweso baada ya kupigwa vikali na ndege za kivita katika eneo hiyo ya Minjenje. Na vyanzo vya usalama vinaonyesha kuwa wakati waasi walipigwa hapo walikimbilia katika vijiji vya wakaji hapo maeneo ya Minjenje. Donc walikimbilia maeneo ya wakaji, makartie ya wakaji, wengine wakakimbilia msituni kwa sababu walikuwa wamepigwa vibaya na ndege hiyo isiyokuwa na rubani. Mashambulizi haya mapya ya anga pia yamekuja baada ya siku chache tu na FARDC tena imeshambulia maeneo ya wazi wa AFC M23 tena pale Minjenje na eneo ya Mpeti. Nadhani kwamba habari hizo mnazikumbuka. C'était le 26 njo FARDC ilipigaka mabombe katika maeneo hayo mawili karibu, tena mapozisio zao vitu kadhaa ikaziharibu katika ngome zao. Na hapa FARDC inaendelea kutumikisha ndege za kijeshi ili kuweza kupungua uwezo na shinikizo kabisa la wasi wa AFC M23 katika ngome zao tofauti huko Walikale, wakipigana ili wadefendre eneo ya Peti plito eneo ya Pinga inayoonekana kuwa inatakwa sana na hawa wasi wa AFC M23. Eneo hii inayopatikana katika eneo la Walikale. Tuendelee na taarifa zetu. Upande mwingine tuwapeleke katika territoire ya Kabare kwenye mapigano mapya yalizuka kati ya wasi wa AFC M23 pamoja na vikosi vya wazalendo katika eneo ambayo inaitwa Mulangala. Mapigano hayo makali yalianza asubuhi ya leo mapema saa 11 na 30 minute. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi ilisikika katika eneo hiyo ya Mulangala. Wazalendo na AFC M23 ambao walikutania katika eneo hiyo walishambuliana vikali depuis asubuhi ile, na vyanzo vyetu kutoka maeneo hayo vinatuambia kuwa waasi wa AFC M23 na wazalendo wanaendelea kupigana juu chini katika eneo hiyo ya Mulangala. Wazalendo pamoja na AFC M23, mapigano hayo yalianza wakati walikutania katika eneo hiyo na pande mbili deja wote wakashambuliana.
Na maeneo hayo ya Mulangala hayako mbali sana na Parke Nationale ya Kahuzi-Biega pia na maeneo ya Katana. Ni eneo zenye zinakuwa ndani mapigano sana. Kwa wale wanaoendelea kuzifuata taarifa zetu tangu mwanzo wa mwezi huu, wanajua jinsi kule muzile eneo kunaendelea kuripotiwa mapigano. Ni baada ya kupigania katika eneo ya Lwiro, wazalendo wakafanikiwa kurekipere eneo ya Lwiro siku ya jana. Wakawaripuse waasi wa M23 wakawafukuza katika eneo hiyo, wakasonga mbele eneo ya Lwiro ikakamatwa. Na mpaka mchana wa leo taarifa tunazo kutoka katika maeneo ya Mulangala ni kwamba pande mbili wanaendelea kupigana hatari kule, wakiendelea wote kujaribu kuweza kuwafukuza wenzio katika eneo hiyo. Donc wote wako nataka wa kontrole eneo ile. Ni kivumbi na jazo kati ya pande mbili hapo mo eneo ya Mulangala inayopatikana mo territoire ya Kabare. Habari zetu zinaendelea kama nilivyowaambia, tumewaletea taarifa mingi katika territoire ya Walungu baada ya wasi wa M23 kuondoka katika vijiji tofauti na mapozisio tofauti ya territoire ya Walungu. Hapo ni Sud Kivu, hususan katika maeneo ya Luhihi kwenye wasi wa M23 waliondoka hapo. Vikosi vya wazalendo vipya vilionekana kurenforce katika eneo hiyo ili kuyakontrole maeneo hayo, kwa sababu M23 walikuwa na wameondoka katika eneo hiyo. Tofauti na zingine habari zinazotoka huko ya kwamba Walungu Centre AFC M23 ilishaondoka pale wote. Hapana, Walungu Centre kunaendelea kuonekana wanajeshi wa AFC M23 hawajaondoka pale wote, katika mapozisio tofauti ya maeneo ya Luhihi huko Walungu walisha yaacha, na deja wazalendo tayari walisha ingia pale. Kupitia video hiyo ambayo mko naiona hapo, ni wazalendo ambao walikuwa wakiingia katika maeneo hayo wakati AFC M23 walikuwa wameyaondoka. Toujours kuondoka kwa AFC M23 katika maeneo tofauti kwa Sud Kivu ni kutokana na shinikizo la Marekani. Donc presio ya Marekani ya kuendelea kuagiza AFC M23 kuondoka katika maeneo tofauti. Ile ordre inaacha wanaondoka kwa sababu hawana lingine. Deja katika mambo ya diplomasi wanaendelea kushindwa, na mnavyokumbuka Uvira waliachaka kupitia hayo, na aujourd'hui kule kwenye wako naondoka ni njia moja kupitia kushindwa kwao katika mambo ya diplomasia, kwenye kunaacha wako naondoka katika maeneo hayo. Tunaendelea na habari zetu kwenye shamba la vita katika territoire ya Uvira na Fizi. Taarifa tunazo ni kwamba hali ni ya utulivu baada ya kupigana sana katika maeneo ya Sange. Hali ni ya utulivu kabisa mchana wa leo. Vyanzo vyetu kutoka hapo vinatuambia kuwa hakuna mapigano yanayoripotiwa hapo. Wakaji wa Sange wako mkilio kutokana na kupoteza wakaji wao wakati wa ile bombe ambayo ililipuka jioni ya jana katika soko ya pale Sange. Katika maeneo ya Fizi toujours FARDC inaendelea kumiliki .0 tofauti na zingine habari zinazosamba. .0 iko mikono ya FARDC na wazalendo depuis jana. .0 ilikamatwaka jana saa 4 njo .0 walikamataka, na kuliendelea kusikika mashambulizi pale katika maeneo ya .0 wakati FARDC ilikuwa moratisaje. Hayo yakaacha habari zinasambaa kuwa .0 kungali mapigano, waasi wangali pale, hawangali pale. Na aujourd'hui ama kwa sasa muda huu tuko naongea kule katika maeneo ya .0 FARDC wako nasonga mbele wakielekea katika maeneo ya Ruisankuku kule katika vilima vya Wabaruta Ruhuha njo kwenye wako naelekea. .0 iko bien sekirize na wazalendo pamoja na jeshi la Kongo. Kama kawaida tulishakawaambia kwamba habari ambazo mtazipata hapa ziko habari za kweli kutoka Kufro, pale ambapo tutawajuza kile kinachoendelea maxe tofauti kuanzia Nord Kivu ufike Sud Kivu pale kabisa. Taarifa tunazo 5 kwa 5 kutoka kwenye shamba la vita. Nisome basi maoni yenu kidogo kwa wale wanaoendelea kuzifuata habari zetu na kukomante, wakituonesha kuwa wanatufuata kabisa 5 kwa 5.
anayeitwa James alituandikia akisema asante ndugu Bauma kwa taarifa, na tunasema pole sana kwa wakaaji wa Sange. Asante ndugu yangu nawe kwa komentari yako kutonesha kwamba uko nasi 5 kwa 5. Edouard alisema ya kwamba gouvernement Edouard Kabwili alisema gouvernement yetu ya Kongo isisubutu tena kwenda Doha kwa sababu Doha ni wanafiki sana. Gouvernement ibakie na msimamo wa Washington depuis Moba. Asante. MK Kaindo alisema pole sana Sange, merci. Moise Malambo alisema merci de nous informer, asante aussi. Ndombe Belge alisema pole sana kwa ndugu zetu wa Sange na M23, ijue kama haya yote yatapita, kuwa watu wasio kuwa na hatia Mungu iko na waona. Kibabi Hasani alisema Mungu wetu asaidie wazalendo pia na jeshi la Kongo, Mungu awalinde. Sawasawa Buhendo alisema na Mungu awalaze mandugu zetu mahali pema waliopoteza maisha yao. Christian alisema pole sana wa ndugu zetu, Mungu walinde. Asante na washukuru basi kwa kuwa mnaendelea kuzifuata taarifa zetu. Nasema asante, tupatane katika mbichi zifuatazo. Merci beaucoup.